Ndugu watazamaji, leo tuko na Chebukati. Chebukati alitusaliti, akapatiana uongozi, saizi anasafa. Ona, anakunywa kabia hapo, anateseka sana huyu Chebukati. Anateseka sana. Tumemshika huyu mtaa wa Mombasa na tutakuwa tunaongea na yeye mambo mawili matatu, atuelezee kwa nini apatiane uongozi alafu ateseke. Hebu zali tutesa. Watu mnajua Chebukati ndio huyu. Mulika tu Chebukati. Yes, Chebukati. Chebukati, jambo. Jambo. Tuelezee Chebukati, ya majina yako kamili, unaitwa nani? Wafula Chebukati. Wafula Chebukati. Yeah. Unatokea mtaa gani? Fonyola. Wani Wafonyola. Mimi ni Wafonyola. Chebukati, nataka nikuulize. Unajua umekuwa celeb sana, unajua? Mimi najua. Na unafanya nini hapa Chebukati, katika mkahawa simple kau? Una mauzo, alafu nikiangalia unakunywa bia cheap hapa. Hii bia si cheap. Ni bia gani? Guinness, si cheap. Rona Chebukati amekubali hii bia ni cheap, anasema ameninunua shingapi? Si cheap. Mbasama siyo cheap. Amekubali, amekubali si cheap, hadi anacheka venye ni cheap. Amekubali ni cheap, ni very cheap. Pesa nilipewa kutoka State House. Sai na najivinjari vizuri kabisa. Chebukati anasema anateseka sana, alalala nje, ana makao. Yaani Chebukati anasota sota tu. Sasa Chebukati, kwa nini ulipeana uongozi? Uongozi nilipeana sababu mwenye watu walikuwa anampenda hakuwa anataka uongozi. Sasa mwenye anacheda ndio muhimu kwangu. Kwa hivyo Chebukati ulichotewa. Lazima. Alafu Chebukati, nikuulize, kuna wakati pale Bomas of Kenya karibu upigwe, ilikuwa kuwaje? Hata ningepigwa lakini chanda niko nayo kwa mfuko. Asina shida. Wewe hata upigwe bora uko na chanda. Ningeza chanda. Alafu Chebukati, hatujaiona familia yako, bibi, watoto. Unaongeleaje ile swala? Wako, wako ni wewe hujatembelea kwangu. Wako wapi? Wako nyumbani kwangu. Wako ni wapi? Sibonyola. Lakini Chebukati ulikuwa umenona nona. Tueleze historia yako, nini ilifanya ukakuja mikawa chip chip kali? Ni pressure za watu wa siasa. Lakini sasa najivinjari na hapa una security. I don't need security. Nitaanza kunona. Alikuuliza watu wa NASA sasa hivi wakikupata hapa watakufanyia nini? Hakuna kitu watafanya. How sure are you? Wakuje, hakuna kitu atafanya. Yes. Okay, wacha tukae serious. Huyu jamaa anasema amesota, anasema anaangalia, anaogopa hata watu wanasa usimpate hapa. Anasema akimpata hapa sijui ataenda wapi. Mimi siwaogopi, ninacheda hata wakija kuna watu watawashughulikia, sio mimi. Unaongeleaje gharama ya maisha Chebukati? Maisha iko sawa, ni bidii yako. Chebukati, unaongeleaje gharama ya maisha? Gharama iko sawa. Hakuna story ya sijiri. Wewe fanya bidii, chapa kazi, utafuta pesa. Zakayo akirudi utamchagua tena? Mara 20 nampatia, si ati namchagua, nampatia. Unampenda Zakayo? Sana. Anaitwa nani Zakayo kwa majina yake? Siwezi taja hiyo. Zakayo akirudi unampatia? Unampatia mara 20. Huyu jamaa amechoka, wacha tukate keki bwana. Asante sana. Anasema amesota huyu jamaa. Huyu jamaa anasema amesota, hajakula siku tatu, hata hii pombe amenunuliwa.